it's a pilipili. Yeah, it's a pilipili. It's really habanero. Habanero. Habanero, yes. Yeah. Sana kuwa hapa leo mkoa wa Arusha kwa kuangalia miradi ya ushirikiano katika Ubelgiji na Tanzania. So yeah, we visited projects that are supported by the Belgian NGO called Ricolto. So Belgium is a strong partner of Tanzania, and here in Arusha we are mainly present through three Belgian NGOs that are working in the sector of agriculture and more specifically sustainable food systems. And I was very glad to see that it's quite successful, and we hope that the results of these successes will percolate and will be adopted also in other parts of the country. Mazao mingi hapa ni mazao ambayo ni mapya kwa wakulima wetu wa hapa Tanzania. Tuna kitu kinaitwa karela au matango machungu. Yanalima mahali hapa. Tuna pilipili kama hii inaitwa habanero, ingawa sio kama pilipili mbuzi. Tuna maharage marefu inaitwa long beans. Tuna bilinganya za aina kama nne hivi. Kwa hiyo hivi vyote vinavyolima mahali hapa ni kwa ajili ya biashara ya kuexport kwenye bara la Ulaya. Kwa hiyo tukule tumepata soko ambapo tuna walimisha wakulima wetu wa Tanzania wenzetu, afu mazao yao yanakuwa na 100% yanakuwa na uhakika yanakwenda kwenye soko la Ulaya. Na zaidi tunaadili na vijana na kina mama. Hao ndio nguvu ambayo tunaitumia katika harakati za kwa support kwenye masuala yao ya uchumi. Na kwenye soko la Ulaya bidhaa za Tanzania zinapendwa sana kwa sababu Tanzania ni waaminifu kwenye madawa, kwenye programu zote za shamba. Kwa hiyo lina bidhaa ya Tanzania inavutia sana. Lakini pia serikali yetu imefanya kazi kubwa ya kuzaminisha hizo nchi kwamba mazao yetu kutoka Tanzania ni bora, lakini pia kuna makubaliano hasa kwenye bara la Ulaya. Bidhaa yote ya kilimo ingia kwenye bara la Ulaya kutoka Tanzania, hasa ya kilimo, hailipishwi kodi. Kwa hiyo hiyo imefanya kuwavutia wafanyabiashara wengi wa Ulaya kununua bidhaa kutoka Tanzania. Nawapa elimu ya uzalishaji bora wa mboga mboga kwa ajili ya masoko ya ndani na masoko ya nje, na vile vile tuna wa link na financial institution hizo waweze kupata pesa kwa ajili ya kuendesha kilimo chao, na tunawapa elimu ya masoko vile vile na ukulima bora kwa ujumla. Na haya kulima ambayo tunafanya nayo kazi tunawaunganisha na wanunuzi, lakini hata hivyo malengo yetu makubwa ni kuhakikisha kwamba tunawaunganisha wakulima wadogo masokoni na wachuuzi wa mboga masokoni na wakulima wadogo, kuwajulisha walaji kuhusu chakula kinavyozalishwa kwa hali ya usalama na hali ya usafi, na ili waweze kununua. Usaidizi wa Ricolto katika kuwaunganisha wakulima wetu na masoko umeongeza sana uwezo wetu wa kuuza mazao ndani na nje ya nchi. Kupitia juhudi zenu tumefanikiwa kupata masoko mapya na kuongeza kipato cha wakulima wetu. Serikali imedhamiria kuhakikisha kwamba vipato vya mtu mmoja mmoja vinapanda ili uweze kuchangia kipato cha familia yako, lakini pia uweze kuwa na lishe njema, kuwa na lishe nzuri, usomeshe watoto, ujenge nyumba, lakini pia serikali pia ipate mapato.